Tunajua timu ya Ruto washaogopa. Na raundi hii, we will teach them a political lesson. Kama ni maji, Raila ataleta. Kama ni barabara, Raila atatengeneza. Kama ni shule, Raila atalipa fees. Asanteni sana. Madhara timu, hii msafara ni ya Raila Amolo Odinga. Ni ya nani? Raila Amolo Odinga. Aya, aya. Nimesema ya kwamba wageni wakuje, wageni wamekaribishwa, lakini hapa CJ ndio anaguruma. CJ ndio anaguruma.